mnayosoma, mambo mnayosikia, misiki mnayosikia, mambo yanayoingia masikioni na machoni, maana yatakufanya uwe hivyo hivyo, na baada ya muda yatahakikisha hali yako ya kiroho, maana hayo yanaamsha tamaa mbalimbali, anasema kwamba yanapingana na roho. Sasa naomba nisikie kwa makini. Sisemi kwamba television ni mbaya. Naomba nisikie kwa makini. Sisemi kwamba magazeti ni mabaya. Naomba nisikie kwa makini. Sisemi kwamba kitabu ni mbaya. Naomba nisikie kwa makini. Sisemi kwamba internet ni mbaya. Mimi baada ya kutumia mkubwa kabisa wa internet. Sisemi kwamba ni mbaya. Lakini unavitumiaje itaathirisha vyako vya kiroho. Ukitaka ujue kundi la watu ambao wameathirika kiroho hawafanyi kazi ya Mungu. Kipimo kimoja tu. Je, hawa watu wanakumbia kiroho au wamekwisha? We, kama unaona kiroho, wafanye utafiti kidogo. Ukiona wafanye kazi ya Mungu, hilo ndilo jibu kwa nini wamekwenda chini kiroho. Na kwa hiyo wamekwenda chini kwa sababu kuna mambo mengine yanachukua nafasi ya kwanza katika maisha yao. Sasa ninyi na mimi tusiwe hivyo. Maana sisi ni uzao mteule. Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Mungu ametutoa katika giza akatuleta katika nuru yake ya ajabu ili tutangaze fadhili zake Mungu wetu. Sisi tusiwe hivyo ndugu zangu. Sisi tusiwe hivyo. Tukiona wenye shida tuende kuwasaidia. Sisi tusiwe hivyo. Tukiona sio mtu wa Mungu tuwapelekee Mungu. Sisi tusiwe hivyo. Tukisoma Biblia tukifunga Mungu tuwapelekee wengine. Sisi tusiwe hivyo. Tukawalia wengine kwa mikutano. Sisi tusiwe hivyo. Tukawatembelea wenye shida. Sisi tusiwe hivyo. Tukalia na wanaolia. Sisi tusiwe hivyo. Tukafurahi na wanaofurahi. Lakini katika mipaka ya neno la Mungu. Nami napenda kuambia leo, usiishi maisha ya kubabaisha kubabaisha. Wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu vile vile hapa duniani. Maana wewe ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, ni mtu wa milki ya Mungu. Kwa lugha nyingine ni mtu wa nyumbani kwa Mungu. Kama mtu wa nyumbani kwa Mungu, huwezi kuwa mzembe katika maongezi yako. Kama wewe ni milki ya Mungu, huwezi kuwa mzembe katika mavazi yako. Kama wewe ni mtu wa milki ya Mungu, huwezi kuwa mzembe katika kitu unachoangalia, unachosikiliza au kitu kinachogusa. Kama wewe ni wa milki ya Mungu, utakuwa makini. Mara ngapi umeona mtoto wa mtu maarufu, labda pengine mfano akiwa anafanya mambo ovyo? Ni leo tu. Maana leo mtoto wa rais